memra. Tunaenda hapa sasa, unajua hii ni most, tunabaki most group. Kwa squad 8, okay, bado watu ni wengi. Mtu haya huyu mtu, ama huyu usiwa kuhayariwa. Kuna fighting na kule. Nasi? Kwa kanya nimeka maka. Nime split na nini, bro. Hivyo kwa mbali, kama huko kwenye tuko. Wako wapi? Ni mimi peke yangu ndo niko hizi group za waini. Hadi hizi tu huko za Waarabu. Bana wana text hapa sijui nini. Ndio wale pale. Pale. Hadi mimi nipo. Wameingia ndani kwa nyumba. Tua push. Wameingia zini mmoja. Oh, si wenge. Zini mmoja, no? Mbana hii game tunapara tu watu wako moza moza. Kukwana... Nani mabot. Wait, ini lobby ya nani kwa si lobby yangu basi? Yangu. Ndama biti zake, ndama biti zake.
Vile tumetina nina kina glenda na lobby nangu tulipa tu mboom. We Kuka menipea chance yukulia Lobby nangu tulipa shida. Na mtu? Na NPC. Akate? NPC. Oh, akwa ni hiyo ala. Nikosane ishiwe hiyo. Mabishke zake nikoshua na kuja. Ni gani yangu ba? Noo. Ni kalimu kali. Wako wapi? Pom gina kwape. Afa tshinde imatch by the. Ndule ndule. Ndule ndule. Him love you. Jamani, ni friend request. Ah, yeah, tuko mbali na zone. Wa. Oh, that's dizzy. Ambora tumeachana hivi. Ndio hapa. Muna watu wako wako mmoja? No. Hey, hey. Wewe, hapo kuna mtu nasikia. Oh my god, nikijeni hapa. Wait, Kyle, kuna watu nyuma yetu. Tuko katikati ya groups, mobs sasa mjue. Mura, ni mabot na fighting. Oh. Mo. Mzee tuko katikati ya magroups mob sasa. Guys, ni 4v3. Now ni teammates. Eh, ni watu wako watatu. Hawa feeling wako hivi man. Wako wapi? Umewapata. This is the time I could shoot my jellyfish. What could I be saying? I feel like there are someone in this house. Abi, mark. Oh my god. Ni majasho. Kuna tamutu ya. I can't. So dumb. Kesho tuko pale. Walio mjua kambi hapo. Nimeona? Ndio. Hapo. Wewe sasa una kama jasho kiasi. Si mabots. Ningependa mmoja aende hivyo. Ah, basi si mabots. Na ule mwingine pale hivi chini. Kuna mwingine kando? Kwa kuna mwako peke yake tumalize. Wako wapi, Kai? Kuna yule ako solo. Anahamia Kai. Ako down. Crap, ako na crown. Nimemcrack. Niko na crown hivi. Kwa kuna mwingine. Ndio yako hapa chini. Eh, napushiwa. Ako wapi mmoja amebaki? Amekimbia side. Resume se haraka. Bora. Pamse mmoja nimemweka low. Ameenda wapi? Amejificha kwa hiyo kiboko. Ako tu mahali huko. Ajispray kwanza ujae. Ako? Ako hapo.
Ndo yu hapa, ndo yu hapa. Kwate. Ah, nice. Ene mikanoni, kwa skibu. Mbana, mkano.